ifikie manzee makaretu wote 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 mapenting Bruno tambua luku umewesa kila kitu iko check mana jungle ani ama peng independent wale kujitambua red mpaka 11 nya makaretu wako fly past sky when you wanna push to the limit Ay, naiwa YV50 sema ay. Yo, ay, naiwa YV50 feel like a ay. Urembo imekolea sikatai, nga mkate mbrekote itisha mayai. Kairetu mafununu zinatai, aluku tuna madana pair za Nike. Vako swafi vako ni zamana jangili, hali yetu shifre iko inadika mili. Akusafisha lazima mtara kuondokea na karana mapara za mbogiti blackout nika kutinga token out of bound na kueka notice a sticks ni kama player wa hockey hapo kwa kuvuva exhaust tutoa moshi bonde yake KFC tufike kibandaski chapona dengu hata kiprefer na viazi leta kulipua zishike Nagasaki fresh breath clean teeth ndo inadai mswaki Napenda venye nywele umedai Kanidera sinonesha kama kanzu za Dubai Atuko form maji na sabuni Wanawashwa lakini ni fani wa jikuni Achini chini best kuitake vislomo Activation tuki address mapromo Mbogia mabani maheira zoom kisogo Kauna wakunyo na dredi huko si soko Ania mapeng independent Wale kujitambu wa red mbaka 11 Nema kairetu wako fly past sky When you wanna push to the limit Ay, naiwa YV50 sema ay. Yo, ay, naiwa YV50 feel like a ay. Uko packed excess overloaded Itisha likes, tuna dig zote Usha tumezo na mapost IG Inaitisha tuma following na regular visits Hold on, one of a kind, huko common Hini kinda different, hini jungle, love Kama ni dish, ndo tunanawa mikono Mboka ni kutubis, design ya Abbas Back to the rest, na karakter ya Kipchoge Atinga laces, na kutowa siaka Guap na limu, kwanza no na daizi shone Ikilinga nisho ni labda na kiraka Mana jungle, hini jungle, love